What's up guys? Welcome back to the leading online media the city Iano show. KE niko hapa na Peter Tanking Media, niko hapa na Amorite Media, niko hapa na Zaid Zain Media. Lakini kuna clip fulani nimeweza kutambapo pale mtandaoni ya jamaa fulani akisema yeye ni eyewitness wa hapa Feri. Nimeweza kumuita kumtafuta hapa na pale ili tuweze kupiga naye story kidogo. Anaitwa Hakuna Kulala. Hakuna Kulala, mambo vipi? Mambo poa. Mambo fresh. Mambo fresh kabisa. Unakuwa umenyenyekea bana? Eh? Ama mvipi? Mbona unakaa umesuka stuka? Ah, sijastuka stuka, mimi niko sawa. Kuna clip fulani hapo imeweza kusambaa mtandaoni pale ya askari. Wale wawili wakaweza kuvutana pale feri. Je, na wewe ni eyewitness? Ilikuwaje baba? Ah, bwana. Hii mambo na eyewitness ambaye vile litolewa. Huyu Peter Frank Media huyu. Ni kama sijui alifanya tu kunipiga simu njoo nikuoji. Sasa mimi akanioji. Kunioji mimi sikuelewa. Sasa yeye hiyo pande hiyo eyewitness hapo hapa alinikosea mazee. Na hata hapa anaweza kumtusi matusi makubwa ambaye hata akiona anaweza kuona vibaya sana. Lakini namheshimu kabisa kama mtu wangu, lakini hiyo nini hiyo kuandika eyewitness sio poa. Sisi ni wapita njia, tunaweza kuona kitu ambacho kinafanyika. Sisi ni wapita njia. Angesema mpita njia aliona ile kitu. Sasa hapo mimi hapo tutakosana na yeye kabisa. Umesema tu nani? Mimi naitwa Hakuna Kulala. Huyo mwenye ambaye tulikuwa naye. Huyo ni Peter Franki. Peter Ranking Media. Peter Ranking Media. Kuna huyu jamaa vipi bwana? Kwani alikuja tu kuambosh uelezee ama ilikuwa vipi? Mimi hata nilikufanya korogeka akaniuliza bwana uliona ile mambo ile ya feri ile. Nikamwambia bwana yeye mimi nilikuwa napita pale, nilikuwa nimepita pale feri bwana. Nikaona bwana vituko jeshi na polisi bwana wakirushwa makofi pale. Mpita njia bwana. Sasa hiyo kuweka hiyo mambo na eyewitness hiyo hapo alinikosea. Na sirudie kitu kama hiyo tena. Andike hiyo maandishi mazuri sana. Andike vizuri. Sanga andika vipi? Lakini wewe ulikuwa eyewitness ambao kwa. Angekuwa angeandika mpita njia. Eyewitness ni mambo na koti, angeandika mpita njia. Hiyo ingekuwa imekuwa vizuri sana. Ama Hakuna Kulala aliona tu vituko. Lakini eyewitness unajua hiyo ni mambo inaenda juu sana. Sasa hapo Franklin hapo ulinikosea sana, na wache kama ni matusi ningekutusi kichwa mbaya wewe. Hebu mwambie ukimwangalia kwa kamera pale, mwambie Peter Ranking, wewe Peter Ranking ulinikosea baba. Wewe Peter Ranking wewe hapo kwa kamera ulinikosea sana. Na vitu kama hiyo usiai rudia kuandika kitu kama hiyo. Kama unaandika kitu andika vizuri na urekebishe vizuri, kwa sababu hii kitu ambayo inaonekana kwa public. Usi tena andika vitu kama hiyo ambayo itafanya mimi niende kwa shimo ya sahau. Pia mimi niko na familia ambayo na walea. Kwa hivyo ukiandika kitu andika ni mpita njia.